Nimeona jana huyu mtu anaitwa Toto ati anatoa video ati anasema ati anaweza kazia mimi kukanyaga hapa Kakamega. Nataka niambie huyu Toto anaitwa Shimanyula. Hiyo mchezo anachezaga na Kalwale, mimi si Kalwale. Mimi ni ligi nyingine tofauti. Eh? Hiyo vitu ambayo alikuwa anafanya atujangilia kutishia, mimi si uzu wangi uoga. Eh? Eh. Jana umepiga simu ukilialia, mbona ulinipigia simu? Eh? Unapigia mimi simu, wewe ulipiga simu ukisema sijui nini ukilialia. Wewe hiyo uoga unauziaga kina Baraza, unauziaga kina Kalwale, mimi nacheza ligi nyingine. Eh? Mimi naweza kuja mpaka hata kwako wewe Shimanyula. Na kuna kitu utanifanyia. Eh? Mimi ni mtu nilishajipanga. Uzuai dhubutu. Hiyo ujangila tunasema ati wewe ndio unaandikia lesson ati notice ati license ya mtu kanyaga town Kakamega. Saa hii naingia town hapo. Fanye. Na kunyorosha wewe watu kama nyinyi. Wewe Shimanyula. Hiyo ujinga yenye mlikuwa mnafanya huko, nini ati wewe ni cartel. Hiyo cartel yako hiyo tunasimamisha hii county. Na wakati naingia hapo governor, hata wacha tu nikuachie because you are not a politician, you are nobody, yani nikusamee tu because you are nothing, you are nothing to me, you are nothing. Uraga shambo laga, uraga Toto, unajua hujasoma vizuri. Sasa wewe akili una akili, akili ya prison, unafikirianga tu ati wewe unafikiria, kwani wewe ni nini? Wewe ni nani? Wewe unajua mimi natembeanga aje? Eh? Wewe unajua? Eh? Wewe ati wewe unaweza piga mimi ngumi. Wewe unapiga ngumi sitakumaliza. Bivu nifikie. Eh?